Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Leo tunakuletea mazungumzo ya ana kwa ana ya Rangili TV na gavana wa Taita Taveta 006 ndani ya ile ofisi. Karibu tuandamane hadi tamati. So mheshimiwa, kile utaongelea ni kuhusu mpango wa national government na sisi kuhusu savu na mambo ya maji mzima tu, na ile other development ambayo unaona serikali yako imeweka kwa mpango kwa minajili ya mwananchi wa Taita Taveta. No, asante sana. No. Ni asante sana. Na msalimu nyote kwanza. Mimi ni Andrew Mwadime, governor wa Taita na Taveta. Najua kuna changamoto nyingi sana, lakini tunajaribu ile Mwenyezi Mungu anatuwezesha. Tangu nipate uongozi mwanzo kabisa, nilipoingia hata ile matumaini yangu, nilipoangalia vitabu kidogo, matumaini yale nilikuwa nayo na matarajio sio hivyo. Nilipata madini mengi, madeni mengi sana. Nilipata madeni mengi, hata nikawa nashangaa tutaenda kinamna gani, manake tena hili jimbo kati yale majimbo sita napata mgao kidogo, lakini hili liko pana kidogo. Ndio maana kama tujaribu kutafuta development partners tofauti tofauti, ambapo hata serikali yetu hii kuu kushirikiana na wafadhili tofauti tofauti, wawekezaji tofauti tofauti, na tumekuwa tukiendelea na kupunguza madeni na kuangalia hao wafanyikazi angalau hali yao iko nzuri. Kwa maana unakuta kuna wengine tulianza kuweka permanent and pensionable, na bado tutaendelea. Ngoje changamoto kwa sababu pesa kidogo, hata kwa upande wa hii tunaita ushuru wetu on source revenue, tumejaribu, maanake tumekuwa tukipata kama nikiingia ilikuwa milioni 20, 25, 30, lakini sasa tumefikia hapo 54, 56. Lakini ule mgao tunapata kutoka serikali kuu ni mdogo mno, na hii ni pana. Hata ile transition authority report ya 2013 ilikuwa inasema ili jimbo kuwa na wafanyikazi wa kutosha wawe 4,200, na kufikia sasa tumeplay 3,298, lakini bado unakuta ile inaitwa wage bill iko juu sana kwa sababu ya umba tunapata dogo. Vile vile utakuta zaidi ya 62% ya nchi yetu imechukuliwa na savo, na hakuna hata kiwanda hata kimoja. Lakini tumejaribu kwa mambo mengi, hata masuala ya maji kuna changamoto kubwa sana, na tuna maji ya kutosha, lakini sasa ile hela kubwa kubwa kama ma 10 billion 20 billion kuzipata ni changamoto. Lakini tumejaribu, hata mi mwenyewe nimetiza sana president kumuuliza kuhusu haya masuala ya savo, angalau tuwe na sisi tu tukipata kitu kidogo kama ndugu zetu kule sehemu za Narok. Na uzuri rais alisema tutaanza kugawanya nusu kwa nusu, na mwenyewe nafikiri amekuwa akilifuatilia hili swala, lakini bado halijatimia. Lakini najua kwa upande wake anajaribu kuwasukuma wale wahusika, mi mwenyewe hata na hii IGRTC na watokea WS, nimekuwa nikilifuatilia sana, lakini kidogo hajatokezea ule yani clearness yake haiko sawa sawa, lakini bado tulisukuma, na najua tu kwa sababu rais mwenyewe alisema ni muda tu, kila kitu ajua ni muda. Kwa muda nafikiri, manake tangu miaka nyuma hapo hakuna hata dalili yote tulikuwa na, like say tumeanza tunaona dalili kwaje
nataka rais alisukume zaidi. Naam. Hata kwa upande wa masuala ya maji tumeshikana na mashirika tofauti tofauti. Kama FAO tulishikana hapa kishamba na National Drought Management. Kuna watu wa Water Trust tumeshikana nao, World Bank. Na kuna mradi imefanyika mahali kwingine kwingine kina Red Cross na wengine. Hata kwa masuala ya viwanda sasa hivi, manake ili jimbo lina halina kiwanda hata kimoja, tayari tulitenga pesa kwa huu mwaka ambao ni financial year ambao unaisha kesho kutwa huu wa 2023-2024. Tulitenga pesa, hata kuna mtambo wa mchele ambao kule Taveta nafikiri kufikia hii Julai utakuwa umeisha. Vile vile tumejaribu kuongea na tofauti tofauti kama kwa masuala ya mfugo, kushikana na serikali ya Oman, hata tayari washachukua ng'ombe kadhaa waka export, na nafikiri kuna mambo mengi pia tutafanya pamoja na wao. Vile vile hata juzi nimeona huyu mwekezaji ambaye tengeneza pale Samburu Devik katika Kwale County. Ulimwona amekuja hapa juzi, maana tumekuwa nikimfuatilia sana. Na yeye mwenyewe ametuambia kwamba pia anataka awekeze mtambo mkubwa ambao utakuwa kwa sehemu za Mbulia hapo maeneo ya Maga, ambapo huo ndo utakuwa game changer. Ndugu zetu wa pale Kishushe wana NO, manake imewekewa ku export ile bei ya $175 iko juu hata kuliko ile bei ya NO kwa tani moja. Na mimi wajua mwelekeo wangu ni kutaka tusibebe raw material iku export. Nataka mambo yatengezeke hapa hapa, kama NO mtambo chuma chagu hapa hapa, so that wananchi wapate makazi. Hata vile ninavyoongea, public participation process imeanza, jaribu kutafuta hiyo shamba so that na yeye atokeze hicho kiwanda. Hata kwa upande wa ndizi pia kuna kimbia mbio, mfadhili ambaye pia anataka tutengezee, tena atatutengezea kwa uzuri zaidi, kwa sababu hii badala ya ndizi pekee utakuwa una add value masuala ya ndizi, masuala ya mihogo, masuala ya nduma na masuala ya viazi tamu. Alafu vile vile kwa upande wa makademia tena pia karibuni, nafikiri tutengeneza mtambo sehemu za kule mbali, na tunajaribu tuone kama tunaweza pata hela tu uongezee zaidi. So kuna mambo mengi yanaendelea. Kuna mambo mengi yanaendelea, lakini changamoto ndio nyingi. Hata ndio maana unaona naendelea kuzunguka kuelezea serikali kuu, watu wa revenue allocation, wakati wanapeana ule ile njia ya kugawanya hizi pesa za serikali kuu, wakati wanapeleka Senate, wasema kwamba majimbo yote ya Kenya kama kweli wanataka yawe na yote yawe washindi, yani win-win situation. Yes. Wangeanzisha kama na mgao kwamba waseme kila jimbo kama ni 7 billion. Alafu baada ya hapo wajaribu kuangalia kama vile Nairobi kuna watu wengi, kwa upande wa madawa wapatie pesa nyingi. Kama vile sisi hapa Taita Taveta, wajua wadi zangu 4 tu ama 5 nzo sana Nairobi nzima. Basi tuko na barabara nyingi vitongojini, watupatie. Yani kila Mkenya afaulu. Afaulu. Sio ati mtu anasema shilingi moja kura moja. Najua hii ugatuzi ilikuwa ni ifanye nchi yote ikue sawa. Ikue sawa. Maanake pale unaona idadi ya watu imekuwa nyingi. Serikali tangu tupate uhuru iliwekezea viwanda vingi sana hizo area, maeneo. Ndio nakuta watu wote ambao wamesoma kidogo kama majimbo madogo madogo kama hii yetu ambayo tuna kiwanda hata kimoja, wote walikimbia kwa miji ambayo iliwekezwa na serikali viwanda. Kama kule sehemu za Mombasa, sehemu za Nairobi na kwingineko. So tungesema viwanda vingine vingeletwa upande huu, at least wananchi nao pia wapate makazi. Manake hapa Taita Taveta tulikuwa tunategemea mvua sana kwa kila jambo, lakini bahati mbaya kwa siku hizi climate change it has caught up with us. Manake sasa hivi unakuta mvua hainyeshi vile inatarajiwa, unakuta kwamba mito karibu yote imekauka. So tumekuwa na changamoto kubwa sana. Bila hivi viwanda, basi vijana wengi wataingia kwa mambo mbaya ya madarahati, mambo mbaya hayaeleweki.
na sisi tunataka vijana wakati wamesoma, maana wengi wamesoma, wamemaliza chuo kikuu, wengine wamemaliza tofauti, na sisi hapa tunasukuma sana wasome hizi mambo za technical, na wengi wamesoma, lakini sasa bado hatujaanza kupata zile kazi. So vijana bado wanaumia, na ambapo hiyo ndio changamoto kubwa sana katika hili jimbo. Lakini mimi kama governor najaribu, maanake nia ninayo, madhumuni ninayo, malengo ninayo ya kubadilisha hili jimbo, na tu nikuomba watu wakuwe na subira. Na muda, unajua miaka tano muda kidogo sana. Sasa wengine wafadhili wengine mnaongea na wao, lakini kitambo anzishe mradi inashoga muda mrefu. Alafu vile vile, kwa sababu hapa ndio maana unasikia nakemea sana ile swala la airport ya kule Ikanga. Pia waifungue, ifunguliwe kwa sababu tunaumia. Itafungua sasa mikutano yote yanafanywa Nairobi ama Mombasa ama Naivasha. Na sisi hapa jo kutembea na gari kutoka Nairobi kila wakati, hata mgongo unaweza kuumia kwa sababu ya kusafiri sana. Ndio maana natapia napiga kelele sana. Mradi nino nyingi, mikutano zingine zikileta katika Kenya nzima zisambazwe. Ni kama hivi sasa hivi unakuta vile ninavyoongea, mawaziri wote wa majimbo yote 47 wa environment na wa pesa wote wako hapa Voi vile ninavyoongea. Ndio tunataka namna hiyo, angalau itupunguzie safari, maana kwenda Nairobi kila siku, kila wiki uende mara mbili mara tatu inachokesha sana. Vile vile umeona hata ninyo upande wa gharama za kusafiri zimekuwa kubwa. Ukiangalia jimbo kama hapa kwa Taita, maanake utakuta lazima utakuta maziro watatu wanne wako Nairobi ama Mombasa ama Naivasha. Sasa sisi tutumia pesa nyingi, ambapo hiyo inatuumiza sana. Lakini ule kweli sisi tunajizatiti sana, na mimi wanaamini watu wote, wadau wote, tufanye kazi kwa pamoja ndio tutabadilisha hili jimbo letu na liwe sawa sawa. Mheshimiwa Gavana, kuna sub-county zinne za Taita, Taveta, Undanyi, Mwatate na Voi. Je, una support ya kutosha ya hawa bunge, kwa sababu wanapo kusupport politically pia unaweza kuwa no, kwa sasa mimi wanaamini sote tunafanya kazi. Lakini wale wanaanza siasa mapema ndio si vizuri. Hichi kiti ni cha wananchi. Ungetulia kwanza, tushikane kwa pamoja, tufanye maendeleo. Alafu ifikapo wakati mwafaka wa kisiasa, mtu akijitosa hakuna tabu yote. Lakini sasa hivi tungekuwa, mimi nasitiza bado muungano ni mzito zaidi, tuende kwa serikali kuu, tuende kwa fadhili tofauti tofauti, tujaribu kuleta jomo kwa nyote na bargaining kwa nyote, mnakuwa na bargaining kwa nguvu inakuwa kubwa. Tumalize na hili la mwito wako kwa mwenyeji wa Taita Taveta ambaye amesikia haya yote kwamba kuna maji yanakuja, kuna mambo ya viwanda, asubiri pengine matumaini. Mambo ya maji tunajaribu pale tunaweza, maanake nataka pesa kubwa. Kama kuleta maji upande hii Taveta wenyewe kuna maji, lakini nakuta wananchi wengi hawana mfereji kwa maji. Ni kweli. Matena wanachota maji mbali, kuna wengine hata wanaumia tu kama hapa. So hilo ni swala, tunajaribu kidogo kidogo mali naweza. Alafu pia tunajaribu kutafuta ufadhili kubwa kubwa, so that angalau kama Taveta vile na maji, watu wapate maji ya kutosha. Alafu mingine pia ikiwezekana upande hii isaidie wananchi. Sawa mheshimiwa, tumalize na hili la kusema dakika moja, sekunde 50, kuhusu revenue. Hao watu wetu wa bodaboda ni wengi, ni uliona ni watu wanakusupport. Mambo ya kulipa revenue kwao, na pengine hii ya mwisho kuhusu stage ya Voi, huwa hakuna revenue pia, mabasi yalikataa kukia pale. Lakini kuna mahali tunapanga angalau tuwaweke mahali mwafaka. Sawa mheshimiwa. Lakini kuingia Voi stage is open, mtu yote anaweza. Sawa mheshimiwa.